Mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV? Kama ilivyo ada na siku zote huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga story na watu ambao tunakuwa tunakutana nao. Leo tuko Raskazoni na leo ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku sikukuu, watu wanamalizia siku yao na nini. Au sio? Leo tutakuwa tunapiga nao story kuhusiana na swali letu moja hivi. Nataka wanitajie Tanzania ina mataifa mangapi? Lakini tunafahamu wazi kwamba taifa ni moja tu Tanzania. Tunapozungumzia taifa tunazungumzia nchi kama nchi. Sasa je, watu wanaelewa nini maeneo haya la Skazoni? Naitwa Maestro, kana mimi kutoka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nyuma kamera ni Chris na hii ni Thinkers TV. Bana, mambo vipi mwanangu? Safi, na kwaje? Fresh. Fresh, tukwema. Kwema. Tanzania ina mataifa mangapi? Ni kweli see. So hilo itakuwa gumu kwangu kidogo. Unaweza kufikiria fikiria kidogo mzee mwenzangu, kihesabu sio Kigoma sio nini, kihesabu hesabu. Mimi nataka nitajie tu matano, inatosha. Mambo sio mengi. Nitajie mataifa matano tu yaliyo kwa Tanzania. Ah. Ile kwa Tanzania. Mataifa. Mungusia batika kwa kalili sana. Kigoma, Mwanza. Mimi nataka nitajie tu matano, jumuishie hayo matano tu. Poa, kuna Mtwara. Singida. Nanili Mwanza. Dodoma. Dar es Salaam. Unyamwezini. Unyamwezini. Angalia kamera ambayo nimetisha. Mwanangu nimetisha. Tanzania ina mataifa mangapi? Ha! Nasubiri kwanza fikirie. Baba. Nitaje tu matano tu yanatosha. Mataifa. Hilo swali gumu kwangu. Muulize wewe huko. Tanzania ina mataifa mangapi? Nitajie manne tu. Mama, ina mataifa. Ni taifa moja. Tanzania ina mataifa mangapi? Nitajie tu matano. Tanzania lina taifa moja kama Tanzania lenyewe tulilivyo. Au sio? Yeah. Mataifa matano ya Tanzania. Hapana, Tanzania ni moja. Tanzania ni taifa moja. Kwa hiyo hakuna mataifa matano. Hakuna mataifa matano Tanzania. Kuna mikoa tu, ila Tanzania ni moja. Angalia kama naomba nimetisha. Kweli, nimekubali.